الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. قال عز وجل: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وتكفوا إسلام Allah azza wa jal amefaradhisha ibada ya haji katika nyakati zake. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala: walillahi ala nnas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko juu ya watu. Wakaeleza maulama wa lugha wakasema lamu ya lillahi ni lamu ya ijab na ilzam, tena ikakokotezwa na herufi ya ala, kwa maana ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya lazima inayopatikana kwa waja wake, inayopatikana kwa watu. Haki hiyo inatakana watu waitekeleze kumfanyia Allah azza wa jal. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kwa kusema man istata'a ilayhi sabila. Hao watu waliotajwa hapo ni badali ya baadhi kutoka katika amri ya wote wale watakaoiweza njia ya kwenda kuitekeleza ibada hii. Yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuifanya ibada ya haji, basi ni ibada ya lazima kwenda kuitekeleza ibada hiyo. Ulama wakasema alistitaa azadu warahila, ni mtu kupata ziada, maandalizi na usafiri. Wa min dhalika, na miongoni mwa alistitaa ayyaman alhaju fi tariqihi ala nafsihi wa malihi, atakapopata amani mwenye kuikusudia ibada ya haji juu ya nafsi yake na mali zake. فيجب عليه الحج لأنه مستطيع، basi itakuwa ni wajibu juu yake kuitekeleza ibada ya haji kwa sababu yeye ni muweza. Allah azza wa jalla akasema: waman kafar fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, na yeyote ambaye atakufuru. Qila al-kufru huna tark, akasemwa waman kafara hapa maana yake mwenye kuiacha ibada ya haji ma al-istitaa, pamoja na kuwa na uwezo. Wa qila man taraka au man kafara bil hajj, apakasemwa kwamba na yule ambaye atakufuru ibada ya haji kwa ujumla wake. Fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, na ambaye ataiacha ibada ya haji pamoja na kuwa na uwezo, basi fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, ni tajiri kunako walimwengu. Ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala nasema: fa fihi maqtu ala tariki al-hajji wa khidlanihi wa bu'dihi min Allah azza wa jalla. Kauli yake Allah ta'ala: fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, atakayeacha ibada ya haji na hali ya kuwa na uwezo atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, ni tajiri, hamuhitaji. Asema katika hii aya kuna dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia yule ambaye ataiacha ibada ya haji pamoja na kuwa ana uwezo, na kuna dalili ya kuwa Allah anamsaliti na kumuacha mtu huyo, na kuna dalili ya kuashiria umbali alokuwa nao yule ambaye ataiacha ibada ya haji pamoja na kuwa na uwezo, umbali wa kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, aya hii imebeba madhumuni makubwa ya kuifaradhisha ibada ya haji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama naye akasema kama ilivyo katika hadithi ya Abu Huraira: ayuha nnasu
inna Allah ta'ala faradha alaykumul hajj fahujju, enyi watu tambueni ya kwamba Allah ta'ala ameilazimisha ibada ya haji juu yenu, basi nendeni mkafanye ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha ibada ya haji, basi nendeni mkaifanye ibada ya haji, sababu ibada ya haji ni moja ya nguzo za Kiislamu, tena za lazima juu ya yule ambaye ana uwezo wa kupata mali ya matumizi yake na tiketi yake, na akawa ana uwezo wa kiafya na nguvu, na akawa na amani katika safari yake. Ibada ya haji juu yake ni lazima. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nyingine, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya haji ina miezi maalum. Alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya haji ina miezi maalum. أورد البخاري في جامعه أثرا تعليقا عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قال أشهر الحج أو أشهر الحج شوال وذي القعدة وعشر من ذي الحجة. الله سبحانه وتعالى بسبب الحج أشهر معلومات، إبادة يا حج إن ميز معلوم. الإمام البخاري أمتج رواية أثر يا ابن عمر أكسيما رضي الله تعالى عنه إبادة يا حج ina miezi maalumu, akasema ni mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na masiku 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Pamoja na khilafu ambayo ipo kati ya ahlul, je, ni masiku 10 ya Dhulhijja au ni mwezi mzima wa Dhulhijja? Pamoja na kwa kauli ya pili ina nguvu kwa wengi katika maulama. Alhasil ni kwamba ibada ya haji ina miezi maalum, na miezi hiyo ni mwezi huu wa Shawwal na Dhulqa'da na 10 min Dhulhijja, masiku 10 ya Dhulhijja أو ذو الحجة يوتي. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله. الله سبحانه وتعالى كسيما na yule ambaye atathamiria kuifanya ibada ya haji ndani ya miezi hii, fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj, basi haruhusiwi kufanya tendo la ndoa au dawa'il jimaa au vilinganizi vya tendo la ndoa, haruhusiwi kufanya haya. Yule ambaye ameelekea huko haruhusiwi kuyafanya haya mpaka afanye tahallul. Lakini pia haruhusiwi kufanya maasi wala fusuk wala jidala fil hajj, lakini pia haruhusiwi kufanya mabishano, majadiliano katika ibada hii ya haji. Katika aya hii kuna idhhar tahdhibi nufusi albashariya, kuna wazi wa kuzitengeneza nafsi za watu. Jambo hili lapatikana katika ibada hii adhima, ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuzitengeneza nafsi za watu ndani ya kuiamrisha ibada hii, kwa sababu amewaamrisha wasifanye tendo la ndoa pamoja na kuwa watakwenda na ahli zao, lakini pia amewaamrisha wasifanye maasi, lakini pia Allah Ta'ala akawakataza kufanya mabishano, majadiliano yoyote yale. Ishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ibada ya haji yuhadhibu an-nufus al-bashariyya, anazitengeneza na kuzinyoosha na kuzipa mazoezi nafsi za watu. Kwa ndani ya ibada hii panapatikana mafunzo haya, na akasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummu, ambaye atafanya ibada ya haji na hakufanya machafu, hakufanya maasi, atarejea nyumbani kwake akiwa hana madhambi kama ile siku ambayo amemzaa yeye mama yake. Ibada ya haji inatengeneza nafsi za watu, kama ilivyokuwa katika ibada ya haji kuna hikam nyingi na kuna madhahiri mengi, kuna mambo mengi ambayo yamekusudiwa. Wa min dhalikum ibadallah da'watun ila tauhidihi subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa haya yanayopatikana katika ibada hii ya haji ni kuwaita watu kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ikhlas katika ibada zake subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala anasema wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi wa tahhir bayti lit-ta'ifin wal-qa'imin waruk'i sujud. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nakumbukeni na uwaambie watu ewe Muhammad, pale ambapo tulimwandalia Ibrahim alayhi salatu wassalam sehemu katika nyumba hii al-Kaaba, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a, ya kwamba ewe Ibrahim usinishirikishe mimi na kitu chochote. Kwa ndani ya ibada hii ya haji kuna da'wa na uito wa kumpekesha Allah ta'ala na ibada zake. Watahhir baiti lit-ta'ifin wal-qa'imin waruk'i sujud, na uitaharisha nyumba yangu na ushirikina na uchafu na maasi kwa ajili ya wale ambao watakuja kwa ajili ya ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika ibada hii
Jabir ibn Abdullah kama inda Muslim anasema ahalla bitawhid, alitoa sauti kwa neno la tauhid akasema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal hamd la sharika lak. Alhadith kuonesha kwamba ibada ya haji ni wito wa kumtakasa Allah, ni wito wa kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kila ambacho ameshirikishwa nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ndugu zangu katika iman, ndani ya ibada hii adhima kuna hikma nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezikusudia kwa waja wake. Miongoni mwa hizo ni kauli waliotaja maulama kwamba ndani ya ibada ya haji kuna idhhar iftiqar al-ibad ila Allah azza wa jalla, kuna kudhihirisha hitajio la watu kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wanakataza wanadamu wakiwa katika ibada ya haji kufanya baadhi ya mambo na wakaamrishwa muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza baadhi ya mavazi, akikataza kuvaa suruali, kuvaa kanzu, kuvaa barans, kuvaa fofu. Qala sallallahu alayhi wasallam la talbasu al-qums wala as-sarawil wala al-barans wala al-khifaf wala al-amaim. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Amekataza kuvaa mavazi haya kuonesha kwamba mwanadamu anatakana akae katika hali fulani na kuwa yeye anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Miongoni mwa hikam na malengo pia ya ibada hii ya haji ni kwamba wanadamu watakana waikumbuke siku ambayo watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana panapatikana kisimamo katika baadhi ya sehemu katika Arafati na sehemu nyinginezo ili watu waikumbuke akhira walwuqufu baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waikumbuke siku hii. Lakini miongoni mwa yanayopatikana katika ibada hii adhima ni watu kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo amewaneemesha. Kumbukeni Ibrahim alayhi salatu wassalam, yeye alikuwa ni shakiran li an'umihi. Inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim alikuwa ni kushukuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa shukrani zake kwa Allah ta'ala ni kuitekeleza ibada hii na ibada nyinginezo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ibada hii ya haji imewekwa kwa malengo samia adhima, malengo makubwa ambayo wanadamu baadhi wanayajua na mengine hawayajui. Kwa hivyo yule ambaye ana uwezo wa kufanya ibada ya haji, anamiliki kiasi cha kuitekeleza ibada hii ya haji, ni juu yake kuikusudia ibada ya haji na kwenda kuitekeleza ibada hii ndani ya kipindi kama hiki na kumuomba Allah Ta'ala nguvu katika hili. Tunamuomba Allah Ta'ala kwa majina yake na sifa zake tukufu atuwafikishe sote tuwe wenye kuitekeleza ibada hii na kuingia katika amri hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.